Affairs, Samia Suluhu Hassan today took the oath as the new president of Tanzania, promising to re engineer ties with neighboring countries. In a maiden speech, shortly after being sworn in, as the sixth president Suluhu called for unity among Tanzanians, saying it was time to bury differences, forget the past, and move forward as a country. Hey, friday 19 march 2021 at around 10 a.m. east african time tanzanias soft spoken vice president samia suluhu was sworn into office as the east african country's first female president nimekula kiapo katika siku ya maombolezo kwa ajili hiyo ntaniwia radhi kuwa nitaongea kwa uchache na kwa ufupi sana niwahakikishie kuwa hakuna jambo litakaloharibika ndugu viongozi na ndugu wananchi kabla sijamaliza nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wa, wa mihimili yetu in half speech is president suluhu to not only unit tanzanians but work towards strengthening bilateral relations with other nations of the world huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa ni wakati wa kufarijiana kuoneshana upendo udugu wetu kudumisha amani yetu kuenzi utu wetu uzalendo wetu na utanzania wetu she said it was no time for blames urging tanzanians to forget the past and forge forward si wakati wa kutizama yaliyopita bali ni wakati wa kutazama yajayo si wakati wa kunyosheana vidole bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tu, tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga tanzania mpya ambayo mpendwa wetu rais magufuli alitamani will live on nichukua fursa hii kwa mara nyingine tena kutoa rambirambi rambi zangu za dhati kwa mama janet magufuli mjana wa hayati mweshimiwa rais john pombe magufuli lakini pia mama susan magufuli Mama Mzazi, Wama Dr. John Pombe Magufuli, Watoto na Familia, Ndugu, marafiki, na Marafiki, Wakondokewa, Nakipenzi Chao, Namhimili Muhimu, Wafamilia, Natambuwa Ukubwa, Waombwe Mbalo, Ameliacha, Katika Familia. She announced that the late President John Pombe Magufuli will be laid to rest on Thursday next week at his native home of Chato, northwest of Tanzania. Tanzanians will from Saturday have a chance to pay the last respect to Magufuli from Saturday. Mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, Utatolewa hospitalia Yeshilugalo Jeshi Lugalo, na kupelekwa katika Kanisa la St Peter, Palo Sabbe, kwa ibada na badai, Wanja kupelekwa uwanja wa Uhuru, kwa kuagwa na viongozi. tarehe ishirini na moja wananchi wa dar es salaam wataaga mwili wa hayati Dr. john pombe magufuli na baadaye mwili utasafirishwa kuelekea dodoma tarehe ishirini na nne ni siku ambayo wanafamilia na wananchi wa chato na maeneo jirani wataaga mwili wa hayati Dr. john pombe magufuli Suluhu was sworn in courtesy of the Constitution of Tanzania, which states that the vice president serves for the remainder of the term of a president who dies in office.